Kazi gani hapa Kituku? Ninachuruza maembe, sitro, kazi yangu ni fundi. Sasa inaendeka namna gani hapa? Tunachuruza tu baba toni kama watoto watapata maisha lakini fantasy. Eske maisha iko nguvu kutumika humo? Maisha iko nguvu jue na tuponda, mvule na tuponda. Taxe zinatusumbua sana. Taxe ziko, taxe labda zinavuka 5, 4.
ukapata ikoli moya wanakulipisha kwa 2000 francs. Unajua kama ile 2000 francs ndio tamelea watoto, ndio nilifaidika tena mimi nipana mtaksi na sikia na lemewa sana. Na pre-volka, est-ce que tu veux na uziwa wala inamuna kani? Hakuna pre-volka, tunarimba sana, tuka hapa tunakosa na kutuzia. Basa tunawusha 5000 njiwa kwa nikuwa 2000 francs. Najuza watu wataisha hivyo hapa, hakuna basa. Na munaomba nini serikali ya Kongo wasaidia na nini? Hatuka tunaomba serikali ya Kongo tusaidie sana vema. Ba mama wanateseka, wangalia gisi na shia tunezi kuwa. Mutaya vya sabile ba mama wengine. Juu tunateseka, tunafika kiango tunaanza kuwa bakarani baba. Asante. Asante. Jambo gra. Kisa mkubwa. Sir. Tuelezee. Hapa unafaa kazi gani? Mimi. Niko mchuruzi mimi. Mchuruzi. Na hapo kuna funga nini? Banana. Hizo banana tuelezee zimetoka wapi na unapaka kazi gani? Hizi banana zinatoka hizi. Njoo kwenye wanazilimaka hizi. Na hapa sina unausha banana mwani ngapi? Banana moja 1500. Na watu wananunua kwa kawaida? Sana. Tati. Tueleze, unabeba bitu gani? Unabeba mabase na makisi. Tueleze, unafaa kazi gani hapa? Niko na usia kushuzi nipate mtumurongo ya watoto. Tangu ya subuhi mesha usha falanga ngapi? Tangu ya subuhi. Siapata kitu kwa juu hawauzi. Kwa nini hawauzi? Sijua kama pesa njoze zinakosekana. Na unasikia umehuzunika wa kuna nini? Mimi nasikia mimi nahuzunika kwa njoo kwa mimi napatia murongo wa watoto na kuhuzunika sana kuona ba polisi wanatuenda bako wanatufunga na kwa japo hatuna kazi hatuna tochoza na njoo tunatafuta kama murongo wa watoto wetu. Na wa polisi wanaofunga kwa nini? Sasa tusihusishe msoko tukamate soko na hatuna franga. Tukamata soko na pesa kidogo. Sasa mnaomba nini serikali wasaidie na nini? Tunaomba serikali na shetu saidie na shetu pate kwa takwa tunakaa tupate na okipasio ya kulisha watoto. Kuna watoto wangapi na miaka ngapi? Niko na watoto 12, niko na miaka 45. Una mume? Niko na mwanaume. Sasa maisha inakuwa vigumu au ni nini? Maisha ni vigumu sana. Kuna ujumbe gani kwa rais wetu Tshisekedi? Nina ujumbe kwa rais serikali. Apatie babana makazi na shiba nani banamka tupatie buchuruzi. Tunateseka sana shiba zee. Tutuambie, unaambia nini serikali? Kisho nenda wapi? Unaambia serikali akwesa Nkurunziza. Unaambia Tshisekedi nini? Akwesa Nkurunziza na akwesa Magufuli. Afanye nini? Atutafutie kazi, atafutie baba na utuma kazi. Kwani mnateseka? Ndiyo. Nataka kuzungumza mama. Tuambie, una ujumbe gani kwa rais wetu Felix Tshisekedi? Niko na ujumbe ya kuambia Felix Tshisekedi ajikaze sana akuwe sana Magufuli. Magufuli si wa inchi jirani tulimulia, wa inchi yake walimulia juu ya mema yenye alikuwa anafanya. Mpaka leo si wa inchi jirani tunamulia juu ya ushuhuda yenye watu ya inchi yake wako na shuhudia kwetu. Tunaweza penda rais wetu na akuwe sana Magufuli. Kwani
Munapenda Tshisekedi au nini? Tunapenda Tshisekedi, tunampenda sana. Ajikazi ya kwenda matendo mazuri. Sasa matatizo gani ambao mnapitia huko? Sie huko tunapitia mama ivovo viko mingi juu ya ukosefu wa kazi. Juma ivovo akipata kazi ataacha bwizi. Bwana wetu akipata makazi atutahangaika, atutasumbuka. Tuko na churuza lakini ba polisi biko na tukimbiza mbarabara tusichuruze. Ijapokuwa ba bwana wetu wanashinda kunyumba, abana okipasio. Sasa tunaenda rode vitu juu watoto wapate murongo ba polisi nao wanatufunga. Unasema kitu gani? Mimi nasema chama na chama kayuki ya kudroge wanaume na babandi wanakuwa barafiki yao. Kitu gani unaambia rais wetu Tshisekedi? Atusaidie sana tufukuzie wale wa polisi wa mwizi. Ba mingi biko wanafala mateni na ni wa mwizi banaiba wanaenda wakesha kubambaraga. Boji chama kayuki na mapombe. Kwa hiyo mnateseka? Sana tunateseka. Sawa. Mama naona nataka uongezea nini? Na mie kenye ndasema, unarangura buchuruzi yako, unakia uzisha msoko, ba polisi wanakufunga, na kukukamata, na huko wanatembeza juu pate murongo ya batoto na wana hana kazi, huko yashinda mkarti. Sasa unasikia na muna gani ukiona hiyo mambo hiyo? Vinatulumisha roho sana, vinatufazaikisha na kutuzunisha. Juu tutakufa na njala maki. Na mnaomba nini, wasaidia na nini? Watusaidia wabana yetu na makazi, tuone kama nasi tutaishi yae. Tuambie mnapitia mateso gani huko? Niangalie nitazame mimi. Mimi niko akubeba. Eh, sikia wewe unaishi na mzuri. Ona pale. Mshada. Mama. Bwana mimi na mzuri. Ana sauti kama na niko naye. Bwana mimi na mzuri akutaka. Ana sisi tunaikala za ona na mama na timu yangu ndani. Bwana usifuchi. Asepi mani. Tuelezee hapa 1 kilo ya jumba mnaoisha ngapi? Hapa sijebu kile kwa sara ndapata jalo na neema ya kutia kilo. Sijebu ni mbaba. Tuelezee na ujisha hiyo ngapi? Unaonyesha bei sengi sana nini? Sasa mama nielezee. Mira na ulisha nizimisha ndamani. Sina chombo tena kumuliza. Nisha kama rajani ni za kiasha baa gani? Suluhisho mwingine. Sasa
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mie jina langu Mariam. Unafanya kazi gani? Kazi gani? Hii tu unaona niko hapo. Sasa tuambie hapa tunaona napima mafuta. Eske watu wananunua? Hakuna wakilia. Kwa nini? Hiyo. Mna tatizo gani humo ndani ya soko hili? Tatizo tunakosa wa kutuuzia. Tunakosa wakilia. Jambo baba. Tunaona unatembeza vitu gani hapo? Tueleze. Mie natembeza dameno, ile creo, almete, na neti crevino, na brosada. Est-ce que tu wananunua? Bo, basi kununua kidogo kidogo mimi haiko kwa wingi sana. Sasa mna matatizo mnakutana nayo. Sasa mna tembeza hiyo maiti yenu. Bo, kutembeza ni kukosa kisi ya kufanya mimi kazi kwa kazi kama kazi iko hatuwezi tembeza hii. Na mnaomba nini kwa Rais Tshisekedi? Niomba tusaidie tupate makazi ili tuangalie kisi ya kuchonga majamaa mbalimbali. Excellent. Nachukua hiyo sio wewe. Nataka nikukereshe mama. Ndio, unaweza kuja tu na picha mtu foto. Tuambie unafanya kazi gani hapa? Sikwenda ukulipa wewe. Sasa unasema nikukereshe. Na hutaki zungumuza. Basi nda zungumuza ena njale kwa niluma na juwa isha niyaisha kichwa. Kwa nini juwa ena kuyaisha kichwa? Kuna nini? Tatizo gani unayo? Tueleze. Kuna tatizo mama? Ndiyo. Tueleze tatizo gani unayo? Ni nini? Tatizo gani? Maisha magumu. Kama maisha iko gumu, unaambia nini Rais wetu Tshisekedi? Ah, ule njo mwizi basi. Ule njo anatutesa sana, anatunyanyasa, anafunga kazi ya wanaume, wanaume hawatumikake tena.
ndio tunateseka vile. Ndio tunaanza jikausha kujua kutafuta ginsi watoto wanaweza pata maji. Kazi haiko yake tena. Mnaomuomba awasaidie nini? Atusaidie afungule mantrepo zote zitumike acha na buisi. Asante. Tueleze mama, unafanya kazi gani hapa? Tueleze. Unataka kulipa nini? Asitamulipa nini mbele ya sheria? Dada, unafaa kazi gani hapa? Tueleze. Unafanya nini mama? Tueleze. Jambo mama. Jambo sana papa. Unaitwa nani? Acha, dachukua mimi. Utachukua wewe. Unaitwa nani? Unaitwa Betina. Unafanya hapa kitu gani? Tueleze. Tunaona unafanya. Huko unafanya nini? Niko msoko wa kituku, niko na ushapo wa ropo, avu, mna ushae peace. Na watu wananunua kabisa. Wananunua kama na kuna kwa siku ya kihombo. Sasa si leo tumehomba. Na kuna kwa siku ya faida. Tunaujisha bia na tunafaidika. Sasa umesha ujisha ngapi tangu asubuhi? Depuis asubuhi. Kama banauza unaweza kama leo depuis asubuhi juu siuzishe. Nishauzisha 50,000. Na mna matatizo ambayo mnakutana nayo ndani ya soko hiyo? Matatizo mataxe situ. Humu tunalipa taxe ya mingi sana. Na mnaambia nini rais Tshisekedi? Sasa tunamwambia jinsi sie ingine masoko zote siwe kama sie jua nini. Humu utunjo taxe na kwa ka eleve par rapport ya ingine fasi. Sie tunalipaka 1000 francs. Make na zaidi 2000 francs juu utalipa ile 1000 francs kumuzigo yako manatwana na tena na vitu vingine vya 1000 francs. Na hiyo mnasikia inawatesa sana tena. Asante. Il est en mal d'héritier à 1000 francs. Je suis moi, mon frère. Maman, on attaque à ce moment-là, c'est une fois que c'est qu'il doit. Qu'est-ce que ça? Tuambie, tunaona subiri. Voilà. Tuambie, tunaona unafanya nini? Unaitwa nani? Hapana. Unaitwa nani? Mimi niko Rodersi ya mie vile. Unatembeza hii unaisha nini na nini tuambie? Bakologati. Tueleze usikie. Tuambie, unaisha ngapi? 5000. La 3000, la 2000, la 1500. Na mkiujisha hapa unasikia mteseke hamna matatizo? Basi, pole pole tu. Na matatizo kasi? Matatizo, tuko na rudi, ni kusufurire tu. Na munaomba nini, rais wetu Tshisekedi awasaidie?
Rais mnapenda wasajili. Profi. Pandai, ini juga sangat luas.